What's your name? I'm Lydia. Yeah, same here. Just here, not this. Which, where that place you are staying? Okay, there's a estate. Which estate? It's 15, written 15. K-A-R-A. Okay. And do you have a friend? There's no problem. Yeah. It's good. Hey, everybody. Habari zenu nzuri mkubwa. Well, nilikutuma za ngapi? Ulituma uje ude. Uni bibi yangu wewe unasema ni demu, ni demu wako. Kama huyo ni demako, demako si ndio anaitwanga demu. Demako demako. Sasa huyu demu nimekutana naye. Sasa ajui Kiswahili. Umekutana naye akienda ajui? Ajui panaenda. Tijana mimi nataka kukuweka pigu sahi kwa makosa kuongea na bibi ya mtu. Bila idhini yoyote. Sasa mimi ameniambia anataka kukaa na mimi kidogo tuongee naye kidogo. Kwa nini? Kwa nini hapa kuna kitu mnataka kukaa hapa? Hapana, tulikuwa na nikaona. Hili kwanza. Nini atia ya kwanza? Umebeba macho ya mtu mnapeleka hapa. Hapana, nilikuwa na nini? Nilikuwa naongelesha nikimweleza. Wewe kama mtu hajakoya, si ndio? Hapana, aingie kwa channel yangu tu, aingie kwa channel yangu YouTube. Eh. Kwa nini jamaa wangu unajua yeye ni atia? Sisi si ningo nimevaa. Eh? Nimevaa nguo. Hii ni koti, hii nguo. Wewe madam, pesa yangu iko wapi yenye nilikuwa nimekutuma nayo? Wewe ubaki na huyu hapa. Sasa kama mjuani hata ngali hata mwenyewe anashtuka, ajui hata vile mnaongea. Sita, tamu nijui. Ai ai ai. Au nijui. Eh? Kweli my dear, unijui. Hata mwada demo waka kujui. Kwa nini umempatia nini sasa? Akujui. Utakuweka pingu wewe. Lazima nikupate ni tasi moja ya matako wewe. Sawa, ende ni huko.